for the hip hop female artist in Mombasa, and she goes by the name CMLSWENG Boss, and she goes by the name CMLSWENG Kenya. Nasikia binadamu tunathamini ngono kuliko dini, na wazee wanapenda ma sweet 16 wakiwaona wanambao 20 blue miaka yao 60. Confusion inaanza wakiwaita cuties, kisha madai ya unwanted pregnancies, na shangambo na hawajikingi hata kwa condom za bure. Anyway, a city from afar, I kept evils on my shoulder. We level and getting older, but sijali cause I got an extra OD na nane. Anaweza wezi. Uko sawa? Uko fiti. Wapi kelele ya CMA? Nishafuga. Hup? Oh, nishafuga. Thank you, little. Tuza fuga. Wanasema tuko ndani, anataka tuanze.